Yes habari ndugu watazamaji wa Mula Farm karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Mula Farm mimi ni director wenu anaitwa Dennis na Mula Farm ni shamba ambalo tunajihusisha na mifugo tunajihusisha na, mi, na kulima ma, na mazao na sisi tupo kwenye mkoa wa Pwani tupo Kibaha a, kijiji kinaitwa Mkarambati au mtaa unaitwa Mkarambati kati ndipo shamba au ndipo ene ofisi yetu ya Mula Farm ilipo na wengi huwa wanauliza Uh, mpo mahali wapi mpo mahali gani kwa hiyo ndugu uh, watazamaji uh, karibuni sana kwa wale wapya kwa wale wageni sisi ndio Mula Farm mimi ni director Dennis na leo nataka niongele uh, au nitoe mawazo yangu kutokana na ujuzi wangu uh, miaka miaka nane uh, miaka nane sasa hivi kwenda miaka tisa kwenye biashara hii ya ya ufugaji au biashara biashara ya, ya kilimo eh, kwa ujumla yes so kuna vitu vii nataka nivizungumzie ni ni uh, ambayo vinaendana lakini vinaotofauti uh, kuna kufanya biashara uh, ya ufugaji alafu kuna ufugaji eh, mfano nini watu wengi wanaferi ndio sababu kubwa nataka nielezee kwanini watu wengi wanaferi uh, uh, kutengeneza hela katika miradi hii ya ufugaji ufugaji in general unaweza tukaanza tukasema nikizungumzia in general uh, ufugaji wa ng'ombe, ufugaji wa mbuzi, ufugaji wa kuku, ufugaji wa nguruwe, ufugaji wa bata, ufugaji wa samaki, eh, ni ufugaji wa ujumla. Mm. Kwa nini sasa Tanzania wengi wana feli kwenye swala hili la, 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 kupata hela aa, na kujiongezea kipato kwa sababu uh, vitu viwili. Kitu cha kwanza naweza kuzungumzia ni kwamba Uh, unapokuwa unasema mimi nakuwa ni mfugaji eh, kitanzania au kimazoea yetu ambayo au kimalezi yetu kimakuzi uh, tunaamini kwamba ni kuwa na mifugo kwa sema wewe ni mfugaji kwa cha kwanza ama uwe na mifugo ndio unakuwa mfugaji umeona sasa hiyo ndio concept ya ambayo tunayo na hiyo ndio concept ambayo nasema ni ni ya ukweli ina ukweli Sabu, kwa sababu uwezi kuwa mfugaji bila kuwa na mifugo na una kuku umeonesha mtu ana kuku wa au hapa wa au una mbuzi wa au hapa au una ng'ombe au hapa au una nguruwe au wa hapa. Kwa hiyo ndio nasema wewe ni mfugaji. Kwa ili uwe mfugaji kwanza unakuwa na mifugo. Si ndio? Ni kama mtu asemwa mimi ni engineer. Engineer afu nataka tukoone je unafanya hiyo kazi ya ya engineer ama una cheti ambacho kime, umekipata? Ma, pitia katika vile u ambao sasa kuwa na cheti cha injinia ni kitu kimoja na kupata hela kutokana na tasnia ya injinia au juzi wa injinia ni kitu nipo katika ile pointi ya kwanza kwamba uh, sisi tunakuwa ni wafugaji lakini hatupati hela kwenye ufugaji e, kuanzia mababu na mababu na mababa na mababu mpaka sisi tumefikia kizazi hichi na kama unaniangalia kama kijana mwenzangu kama mimi eh ambao tunaelewa kwamba tumetokea vizazi wetu vimetokea wapi tumeelewa wengi kwa kupitia uh, mifugo wafu, tumesomeshwa kutoka mifugo, mifugo kama ni kuku kama ni ngombe najua kama ni mbuzi kama ni nguruwe ndivyo wazazi wetu wamefanikiwa kutusomesha kwa kiwango kile ambacho wao Mungu aliwabariki kufanya kufanya hivyo kutokana na pia na uh, enzi yao na wakati wao ndivyo eh? ndio maana ufugaji uh, uh, wengi tukauchukua kwa mentality ile ile au kwa uh, akili ile ile au kwa mawazo yale yale atukuuza uh, atu ku, kuboresha au kufanya uende katika kiwango cha juu sasa so, point ya, ya pili kwa unaweza kuwa mfugaji lakini ukawa maskini hiyo ndio point ya kwanza ambayo nataka ni make

kama mimi mfano nimesoma uh, degree ya ya biashara eh na na mambo ya masoko nimesomea hiyo vikitu sawa sasa hichi tunachokifanya pia unaona ni sababu nimesomea lakini pia ni kwa nini nimesomea sababu ninataka ni niliboreshe katika ufugaji ambao nataka niufanye au katika uh, tasnia ya ufugaji ambayo nataka niingie au tasnia ya ukulima ambayo nataka nilikuwa natazamia niingie lakini nikajua niweza kuingia kwa dunia sasa hivi ambayo ilipo ninapenda apoenda ni dunia ambayo iko mbali sana lakini sisi bado kamaafrika au tanzania bado hatujapiga hatua so ili ufugaji hela lazima ufugaji ubadilishe uwe ni biashara biashara ya ufugaji ufugaji wa kuku ufugaji wa nguruwe ufugaji wa ngombe ufugaji sawa mwanasheria ni kazi lakini bado ujaifanya biashara ya mwanasheria sababu kuwa mwanasheria au ajira au mwanasheria ndani yake unaweza kufanya biashara si ndio ya wanasheria ni tofauti kabisa mtu ambaye ameajiriwa kufanya kufanya wanasheria na mtu ambaye anafanya biashara ya wanasheria watu wana akili tofauti kabisa yani wanafanya vitu kwa tofauti sana au mawazo yao ni, ni tofauti ukiwakalisha kase mmoja mfano kama wewe unafanya uh, auditing kufanya auditing Yeah, kwa auditor ule mfanya mahesabu au mkaguzi wa mahesabu hiyo ni ajira after na kuna kuna biashara ya mfanya ukaguzi wa mahesabu au auditor kwa Kiingereza hiyo ni biashara umeona kwa hicho ndio tunamaanisha yani katika kile ambacho una, unacho unabidi ukibadilishe ikiwa biashara ikikuingizie ikuingizie hela hapo sasa ndio tunasema unapoanza kutengeneza hela au ndio unakuwa mfanya mfanya biashara mfanya biashara sio jina mfanya biashara ni, ni akili ya kuna akili ya mfanyabiashara kuna mindset ya mfanyabiashara ndio inamfanya mtu awe mfanyabiashara nadhani hapo tunaanza kuelewana kwa hiyo ndio tofauti ya, ya, kwe, ya kwa nini wengi hawapati hela katika biashara wanazofanya za ufugaji ufugaji kwao si biashara tumeneelewa ufugaji si biashara tukuzunguzie biashara uh, kwanza nitaangalia uh, expenses au mahitaji ambayo natumizi na, na ambao nitakuwa niyatumie ndani ya mwezi kwenye biashara kwenye ile biashara ambayo naifanya ya ufugaji nitaangalia uh, kuna mishahara ambayo nitakuwa nitoe katika ndani ya huu mwezi kwenye biashara ile ya ufugaji ambayo naifanya si ndio kuna malipo ya daktari ni ya lipe, ambayo nitakuwa niyalipe ndani ya ile biashara ambayo ninaifanya kwenye biashara nini ya ufugaji ufugaji wote kuna hela ya daktari kuna hela ya kununua chakula cha hao wanyama Eh, kila mwezi lazima niwe niwennaweka hiyo naandika katika, katika daftari na, naandika tena sehemu nyingine ya kujilipa mimi kama mmiliki ile biashara je kiasi gani ambacho mimi naweza nkajilipa kutokana na muda ambao nimeotumia ndani ya huo mwezi

Okay, sasa, kwa ukiona sasa kupakiwa na utaratibu wa ku wa kuweka kila kitu katika daftari au kuweka kwa Kiingereza nasema record keeping au book Eh e, kanaumbuka kama sisi shule za sekondari kuna hilo somo uh, liko linaitwa book keeping, au commerce. Eh tumefundishwa hizo vitu kama tutengeneza majedwali, makabati, eh tupate balance ya vitu ambavyo nimetumia e, kama nimeuza wanyama wangapi, manunuzi na ma, na matumizi.

hapo kama hizi shambani tunanunua mfagio ya ya kufadilia si ndio dawa dawa ambazo tunatumia kulisha kwa hapa wanyama wakiwa na changamoto yoyote tunanunua uh, uh, kuna madawa ninazozungumzia kuna zile operation minor operation kuna operation ambazo zinafanyia wanyama je kijini cha kuzaa nyama mshindo kuzaa ama ana nyama watoto wake ni wakubwa waweze kupita katika njia ya, ya ya kumtoa mtoto kwao lazima tunakuwa na na vifaa ambavyo vinatumika au madamu yanatumika katika upasuaji simona pia chakula bitu nunue chakula nanua kuna pumba kuna vichanganyie vya pumba, pumba kwa ajili ya ufugaji ambao tunaufanya simona kuna mishahara bitu lipe vijana zaidi ya vijana zaidi ya, ya, watatu e, kwa shamba hili tu ambao tuko kwa hiyo unaona bitu lipe tena mishahara alafu daktari pia akila akija tuna naye ana, anaandika

uh, watoto ambao unaweza kwa mbegu unaweza kwa kiasi hichi hiyo hela umeifikiaje umeifikia kutokana na mpangilio uliosema au kwa utatibu ambao nimeusema kwa ni muhimu sana uh, tuwe na utaratibu au desturi desturi ya kuweka kumbukumbu kumbukumbu kumbu ya kila kitu ambacho tuna kitu kila kitu ambacho kinaingia ndani ya shamba na kinatoka ndani ya shamba tunaweka kumbukumbu na pia lazima uh, uwe na uwe na daftari daftari la wageni daftari la wanunuzi wako ambao wananunuaga

lazima mwisho siku ile miundo mbinu tuliowekeza hiyo hela irudi katika biashara au irudi kutoka kutoka kwenye mfumo wa biashara sio tena mfukoni mwangu mimi kama mwekezaji au kama mmiliki wa hii biashara ya ufugaji au kini sumenewa, au tasnia ya ufugaji hiyo ndio namna ambayo biashara tunaifanya tuna consider au tunaziangalia hizo vitu vyote ndio viweze kutuambia kama hii biashara inatuingizia faida ama tunapata hasara kwa kila mwezi naweza nikajilipa kila mwezi naweza nikalipa kama na, nimepangisha ni nyumba naweza nikalipa pango eh naweza nikasomesha watoto nikapeleka shule eh naweza nikaweka uh, mafuta kwenye gari kwa hiyo vitu vyote unaangalia kama um, hizo ni hatua kwa hatua za kuona jinsi mafanikio ya biashara ambayo unaifanya lakini hiyo ni hatua kwa kwa hatua kuna kiwango ambacho afika ni kiwango cha kuwekeza biashara irudishi hela bado ni wakati bado ni kama biashara ndogo au changa unawekeza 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 hiyo ni msimu au ni kipindi unakipitia hicho lakini mwisho wa siku lazima ushafanya kabla hujaingia katika biashara ushajua masoko eh. ili iwe biashara lazima uwe na soko jamani ndugu watazamaji wenzangu uh, wafugaji wenzangu eh, na ambao mna, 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 jis, mna ile sema passion ya ufugaji sababu kufuga pia ni passion eh ni msukumo wa moyo au unapenda kufuga unapenda wanyama eh, lazima tujue masoko ya nyama tunawapeleka soko letu ni wapi soko letu ni laki 88 nani, nani ambao wanaweza kununua bidhaa ambayo tatui tatu tuizalishe kabla sijazalisha lazima niwe niwe ninafahamu so kuna vitu vingi tunaona kama hivi tunavyosema ndio tuna consider au tunachukua kama hiyo inakuwa ni biashara sio tena ufugaji kama ufugaji wa kawaida inakuwa ni biashara ya ufugaji na ndivyo utapoona hii biashara ina faida au ina faida endelee kujua biashara je ni iache ama niendelee kuifanya kui so asanteni kunisikiliza paka hapo natumaini nimeweza kupa mwanga kimoja uh, mawazo moja au mbili au matatu naomba usubscribe naomba like the channel uh, please uh, share hii video kwa marafiki uh, ndugu jamaa na yote ambao unatazamia unahisi anahitaji kupata huduma zetu za Mulap Farm Mulap Farm tupo uh, mkoa wa Pwani tupo Kibaha ndipo Uh, mlapo ilipo na tunashirika na ufugaji na kilimo so nashukuru sana asanteni na uh, mue na wakati mzuri sana asanteni sana